Central Dairy walituambia serikali isaidiane na nyinyi ndio mutengeneze kiwanda hapa ya kupunguza karama ya chakula kwa wakulima wa Meru Dairy. Leo asubuhi nimekuwa pale. Tumeweka jiwe la msingi kabla ya mwisho wa mwaka huu. Iyo kiwanda itakuwa tayari. Hawa mandugu waliniambia wanataka serikali itoe milioni 100. Sindio boss? Na mimi juzi nimeweka milioni 100 kwa account ya Meru Dairy ya kujenga, ya kufanya hiyo kiwanda. Tumeelewana? Na mkikwama njiani mimi niko hapa. Tutasukumana na nyinyi. Sawa sawa. Ile maneno chairman amesema. Chairman amesema bado iko matatizo kidogo kwa mitungi ya wakulima wanatumia. Mimi nilikuwa nchi ya India. Nimeketi chini na Prime Minister wa India anaitwa Modi. Ametupatia pesa $250 million. Karibu shilingi bilioni 35. Kati ya hiyo pesa ni hiyo mpango mumesema ya packaging material na mambo ya mitungi ama equipment ya mambo ya kilimo. Nikiwa katika mkutano huu tuko na representative wa hiyo kampuni ya India ambayo wanafanya kazi na sisi, na PS ambaye anasimamia yuko hapa. Wana PS yuko hapo. Maneno hiyo nimesema ni sawa sawa? Yeah. So wewe pangana na huyo mtu wako, ndio huyo. Huyu mtu huyu mnaona hapa, huyu muhindi. Huyu sasa ashikane na CEO wetu wa Meru Dairy. Huyo mtu ako na packaging material yenye iko bei ya chini, itasaidia hawa wakulima ndio tuweze kulipa pesa zaidi iende kwa mkulima, pesa nyingi isiende kwa mambo ya packaging na hiyo mambo ingine. Na kuna pia hiyo mambo ya equipment ingine mumesema, huyu chairman amesema ya mitungi na hiyo ingine na hiyo ingine. That company tumefanya ushirikiano na wao ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba tunashikilia wakulima wetu waweze kuendelea mbele na mazao yao na kilimo yao ndio tuweze kufika mahali.